Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika hili swala. Juzi tarehe 11 tulikuwa na kamati, tulikuwa katika semina ya bunge, wabunge wote kuhusu kuzungumzia swala zima la dawa. Semina hiyo iliandaliwa na Wizara ya Afya. Kwa bahati mbaya, kitu ambacho binafsi mimi hakikunifurahisha kabisa kabisa, katika ile semina ripoti ambayo imetolewa kwamba Bagamoyo tuko katika kumi bora, tunaongoza kwa wizi wa dawa, upotevu wa dawa, kwa kweli ile jambo mimi nimesikitika sana. Kwa hiyo nikazungumza na mwenyekiti, taarifa nilimpa mkurugenzi, na nikazungumza na madiwani kuhusu hili swala. Kwa kweli ni jambo lenye kusikitisha sana. Hii hali ikiendelea inatutia aibu sisi madiwani pamoja na halmashauri nzima. Kwa kesho na kesho kutwa tunaonekana kwamba hatufanyi kazi zile zinazotakiwa kuzisimamia. Kwa hiyo ndugu zangu, hili swala ambalo limejitokeza hapa, si kwamba hili tu la kopo ngapi za capsules za nini hizi za gramu 250, lakini tuko katika kumi bora katika upotevu wa dawa nchini Bagamoyo. Hospitali ya wilaya pamoja na vituo vyake vya afya. Ripoti ambayo iko katika Wizara ya Afya. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu ripoti yenyewe siku hiyo ilikuwa inatolewa kwa njia ya projector, nitakwenda niifuate kwa naibu waziri wa afya, niilete kwa baraza la madiwani, na niilete kwa viongozi wote muione, ili mjue wapi jamani tunakwenda. Kwa kweli tuko katika hali mbaya, tunatia aibu. Ni shida, na inawezekana tu kwa mantiki ya mbunge kwamba sio tuko kwa 54, ni kwa nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Wananchi wetu pale wanakosa dawa, unaona, lakini dawa zinapotea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri kama baraza ni lazima tuchukue hatua kwenye hili. Tuchukue hatua, tena hatua ya msikitiko kabisa, na tusione haya kwenye hili. Mheshimiwa, fedha za wananchi wanyonge ndio zinazotumika kununua dawa, lakini fedha hizi dawa zinapotea. Mwananchi yule anapoenda pale anakosa dawa. Sasa nini maana yake? Kwa hiyo Mwenyekiti, sisi tuko hapa kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuridhie baraza hili liseme neno juu ya hili kabla hatujapata vielelezo kamili kutoka kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahangaika sana na dawa. Hivi inakuwaje mpaka hizi dawa zinapotea? Na kwa maelezo ya Mheshimiwa mbunge hapo, inaonekana hii tabia kwetu imezoeleka. Tusingeingia kwenye wao kumi ambao mimi sisemi kumi bora, kumi wezi. Tusingeingia kwenye kumi wezi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani sisi kama baraza tuchukue hatua kwa wenzetu hawa. Ingawaje maoni ya ukaguzi hapa yalisema tarehe 28 mwezi wa kumi yatakuwa yamefanywa marejesho, lakini marejesho hao wanayafanya kutoka wapi? Dawa si ndio zimeenda zimekaguliwa? Hamna. Ina maana wakanunue warudishe, siku wakipata nafasi watubie wanarudisha hivyo. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ni hoja ya mkaguzi, naunga mkono maoni ya kamati ya fedha, lakini nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti tupate nafasi ya pekee hata tugeuke kamati tuone namna gani tunalikalia swala hili kwa undani wake. Hawa tutendei haki jamani, watu wanaenda dawa siku mbili hamna, wazee wetu dawa hamna, leo dawa wenzetu wanazichukua wanaenda kuzifanyia yale ya kwa wanayapanga. Kwa kweli hatuko vizuri kwenye hili, na inasikitisha na inatia aibu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Famasia na mfawizi watupe hayo majibu, kwa sababu tutakuwa na ile agenda ya kugeuka kama kamati, kwa maana nyinyi tutafanya kazi ya kuwasikiliza nini kinatokea, na kwa sababu wewe mganga mkuu mpya ndio umekuja, lakini tujue mikakati iliyopo ni ipi. Dr. Rogan wa Presile, kaimu mganga mkuu wa mashauri ya Bagamoyo. Kwa hiyo nisikia hapo, kwa hiyo nimelichukua naenda kulifanyia kazi, lakini pia tuna mikakati ambayo tayari tushaanza, kwa sababu kuna hoja tena mkaguzi wa ndani
ambayo alifanya pia ambayo kuna aina fulani aina daya mosi kama una hoteli fulani au tayari umejipanga umeshajiweka mikakati. Na mkakati mmoja hapo ni kutoa kuwaita waganga wafawidhi wa vituo vya huduma za afya ili tuweze kuwafundisha jinsi gani ya kusimamia dawa vituoni tangia inapoingia mpaka inaenda kwa mtumiaji. Kwa sababu hii ni changamoto ambayo nimeigundua kwamba watu wengi hawana uelewa wa kutosha hiyo usimamizi wa hizo dawa. Na wengine wameingia kituoni mpaka inapotoka.